Ashumu chuanja. Aunt. Oriyo. Yo aunt. Kumka shumwa na we kuhuiremu. Antu beni ndugai shumero. Mwawe nakahunga ako, nakahunga mazumu. Tumu kuria. Antu ndugia kahunga. Akahunga ito chisiran, that is Satan. Bishu ntakeverwe. Hii nevila babu na kuretiromu chuanja. Na kuretirechila uchanje chango chamani. Ah, chichi mama. Wevali aunt. Wevali kusimamu chuanja. Ash Agnes. Ah, Agnes Mariki, Manyataro, Tabuer Wamuti. That tree does not fall on them. Mareka gume yabyan, as rotum churut. As pads no zreba, nozuzuk sing a yoburunjumu hangar yon. Na wo juide, nori nkaine esi ahan sogu. Na mbueno Agnes wechi afe watari chiyunga, yo mareka byami. Rija kuna msi atara zifune, mareka byami. Wile waje ndare kanta he. Nyoko kari jura munda mchizu. Kari aunt, leta kushende chile. Leka mkwere vaka sente mwana wandu jendwe bule ka ice cream. Kora mwamo jendwe lila kabandu. Kwa hivali aunt. Nyoko jendwe mchua jendwe lila ice cream. Kwa mwana msewa jenye. Kwa kama ka Agnes. Kari mwamo, kwa baka mba. Bye aunt. Shuya pads, the true definition of freshness.